Hisia mbalimbali pia zimetolewa kuhusu mgao huo wa fedha za kaunti kutoka kaunti ya Nakuru, ambapo mwandishi wetu Marian Nyambura yuko standby kabisa kutueleza ni yapi maoni ya wananchi wa Nakuru kuhusu msimamo huo wa mgao wa fedha za kaunti. Na msole, kama ulivyosema, swala la ugavi wa fedha za kaunti ni swala tata, ambapo tumekuwa tukishuhudia kwa miezi miwili sasa vuta ni kuvute katika seneti, na kwa mara ya tisa hapo jana tuliweza kushuhudia kuwa wale maseneta hawakukubaliana kuhusu swala hili tata, na vile vile pia swala sasa likiwa jinsi kaunti zitaendeleza shughuli zao za kila siku, kwani kunatarajiwa kwamba kutakuwa na msukosuko kwa kile ambacho kupata fedha za kufanya operesheni za kila siku. Kumbuka kwamba Nakuru ni miongoni mwa kaunti ambazo zinatarajiwa, iwapo mswada huu utapitishwa, basi kaunti ya Nakuru ni miongoni mwa kaunti ambazo zitapata fedha zaidi. Lakini moja kwa moja tu nitazungumza na baadhi ya wakazi wa eneo hili waweze kutupa taswira kamili kuhusu jinsi wanafikiria kuhusu swala hili zima. Na pengine uanze na jina lako, uweze kutueleza, tumekuwa tukishuhudia vuta ni kuvute katika seneti, pengine maoni yako ni yepi kuhusu swala hili? Asante sana. Kwa majina naitwa Simon Sankale Olenasieku, mwenyekiti wa Nakuru Accountability Forum. Kuhusiana na jambo hili la vuta ni kuvute katika seneti, ni jambo la kuhuzunisha sana ya kwamba sasa ni jaribio mara ya tisa ambapo senators wameshindwa kuweza kutatua jambo hili. Sisi kama kaunti ya Nakuru hakika tunahuzunika, kwa sababu mgao wa pesa ambao ungeweza kufika katika kaunti ya Nakuru imeweza kukosa. Na sisi kama wafanyabiashara tunaona kwamba ile circulation ya pesa katika kaunti imeweza kukosa. Tunaona kwamba katika kipindi cha miezi miwili kumekuwa na hali ambapo biashara zimerudi chini. Kwa hivyo hii mvute ni kuvute sio jambo ambalo ni mzuri, sio jambo la kushangilia, na ninaomba ya kwamba maseneta ambao wako katika seneti waweze kusikia mwito hata wa rais wetu Uhuru Kenyatta kuweza kutatua jambo hili kwa haraka, ili wananchi waweze waache kusumbuka. Na pengine uweze kutueleza, tuliona hapo jana kuwa kamati maalum imeundwa, kamati ya maseneta 12. Pengine unadhani hiyo ndio suluhu ambayo angalau itasaidia kwa sasa? Sio hii mambo ya kuweka kamati za maseneta kutatua mambo kama haya. Haya sio mambo ambayo yataweza kusuluhisha jambo lolote. Kitu ambacho ningeomba ni kwamba waweze kuzingatia ya kwamba kuna zile maeneo ambayo yako na watu wengi. Kama Nakuru County, sisi tunastahili tupate mgao wa pesa mwingi sana. Na ile maeneo ambayo ni marginalized kama kule Garissa, Turkana, kama maeneo kama ile ambayo ni sehemu ambazo zimedhulumiwa, wako na ile kitu inaitwa equalization fund. Kwa hivyo hiyo equalization fund ingestahili iongezwe, ili kwamba kila maeneo yaweze kupata mgao wa pesa. Lakini huu mvutano na vuta ni kuvuta inasumbua tu wananchi, na wale maseneta wanaendelea kupata mshahara wao. Kwa hivyo mimi kama mkazi wa Nakuru County ninaonelea kwamba ile formula iliyokuwa hapo awali ya kuhakikisha kwamba one man one vote one shilling iweze kuendelea, na maeneo yale ambayo yamekuwa yakiadhirika kwa sababu ya umaskini yaweze kuongezewa equalization fund, ili waweze kujiendeleza kiweza kikaa kama county. Lakini hii mvute ni kuvute ni jambo mbaya sana, na naomba kwamba pia rais mwenyewe ameomba Wakenya, ameomba maseneta waweze kuja pamoja kwa sababu ya Wakenya. Mwito wa rais wa kuweza kuwaleta watu pamoja unastahili utilio maanani sana, kwa sababu rais ako na haja ya kuhakikisha kwamba watu wa Kenya wameweza kupata maendeleo, na sio hiyo siasa. Pia siasa ya BBI na siasa ya tangatanga ninaona kama kwamba inachangia katika mambo haya ya vute ni kuvute, ili kwamba wanaangalia kwamba kuna wale wanapendekeza, wale wanapendekezwa. Asante. Shukran kwa maoni yako. Pengine nijiunge na mmoja tu, pengine uanze na jina lako uweze kutueleza swala la ugavi wa fedha katika kaunti. Kaunti ya Nakuru ni mojawapo ya kaunti ambazo zinatarajiwa kupata fedha zaidi, pengine maoni yako ni yepi kuhusu swala hili zima? Kwa majina naitwa Steven Gidaiga. Mimi nashangaa sana kuona mvutano kati ya maseneta na serikali kuu. Ikiwa kama Nakuru, kaunti yetu ya Nakuru tuko wengi sana, tunahitaji mgao kubwa. Sio kama unaweza angalia zile kaunti zingine ambaye hazina watu wengi zinavurutana. Hii ni kuoneshana seneti, ma MP na wengine wana mvurutano wa maneno ya BBI na vitu zingine. Tusiangalie maneno ya BBI. Hebu tuangalie sisi wakazi ambaye tuko wadogo, biashara zinaharibika. Mgao wa kaunti ni wa maana. Mishahara kwa watu wa kaunti hawapokei. Saa hizi tuna uchafu kwa kaunti zetu. Hamna watu wa kufanya hizo kwa sababu wa mgao wa pesa. Hii mvurutano at least wakae chini, tuwe na win-win situation.
tuache kuwa na zingine za kina Sakaja, zingine za kina Malala, na zingine tuangalie sana rais ajaribu kuingilia kati wamalize hii mkutano. Asante. Naam babu, ama swali kama ulivyosikia, hii ni baadhi ya maoni ya wakazi wa Nakuru wakiweka peupe swala hili zima la ugavi wa fedha katika kaunti ambapo kwa sasa wanasema kwamba wamekuwa kishuhudia kwamba biashara zimezorota, hali ya uchumi imezorota sasa, na kukosa fedha katika kaunti hii pia kumewaathiri pia wao kama wafanyabiashara katika kaunti hii. Kwa hivyo ni swala tu ambalo tutazidi tu kufuatilia na kujua ni jinsi gani ambavyo swala hili la ugavi wa fedha za kaunti zitaweza kuendelea katika nchi. Kati kwako babu.